mungu awajaziheri wa wanaowachangia mayatima lakini tusifanye watoto wakatamani na wao kuwa hii ndio hali iliyo yah si kila kusaidia yatima ndio thawabu mwisho bali kuna watoto hali zao ni mbaya y kushinda kuna watu wazazi wao wako hai lakini wanaishi hali mbaya mpaka wasema afadhali na sisi babetu afe kwa sababu nasi angalau tusaidiwe kama wasaidi wavo sijui menifahamu hapa tusiwe ni wenye kuwafanya watoto wathamani na wao wawe na hii ndio hali tulionayo kwa sababu gani mtu we huonami taa kusaidiati kila msiki yao ukitaja tu mchango mayatima na mimi nitakuchangia kuchangia lakini ukisema mchango wa watoto wasokuwa na uwezo hakuna taka yakusaidia makosa skiza chikiswa kuna msichana aelezea history yake asema alikuwa akisoma secondary au tuseme yuko standard yukoai iwasoma asema tulikuwa wakati wa break ndio mnaita ile fusha break, break. tukikusanyikana watoto sita sabaa na mnaini kila mmoja amekuja na chakula kutoka tukif. kila mmoja iwaja yu kile kibakuli utatia kwenye mfuko alafu twatandika gazeti tukamwaga huwa hatuwezi kujua hichicha fulani cha fulani umeleta sambuza umeleta ziazi meleta bajia twala kwa pamoja asema kukawa kuna msichana mmoja miskini ms, yani we ukimwona utamsikitikia haleti chochote mi nikamwambia la nilipomwona vile ikewe mimi nitasema hu mfuko ni wangu mimi na wewe tutatia tukawa shirikiana tukawatwala nayee maskini huyo msichana na kumbe miskini sisi twala ile breakfast ni kama bite, bite, bite. yeye miskini yuala ndio breakfast ametoka nyumbani hana sisi pale wa ni kama twakaatwastori shika kachiri kachiri lakini ile ya kachiri yakiila hulakama nibofulo mitia na sosejindani raha ongala upata chakuteremsha ja hichi ni kiswa lakini hakika mambo haya yatele katika maisha yetu asema hali ikaendelea namna inini mpaka tulipokurubia sasa twataka kumaliza masomo mara akishtuka u tamuona ule msichana sasa akija amvaa nguo mzuri fuko la chakulawukimuona ah. yani, tu ile environment yake imefanya nini mehn kuja nyele akisukwa jumatatu mpaka jumatatu nyingine lakini sasa kila siku akija nyele vizuri amvaa kanzo vizuri nguo zimepijwa pasi yunukiukia meremetameta smamimi ikanitokea mshtuko nikabidi nimuulize mbona kwa nini kumetokea jambo gani ulikuwa hali yako tuki mwanzo mwanzo wa mwaka huu lakini hii mwisho mwisho nakuona umebadilika asema tulikuwa na baba sisi mgonjwa siku nyingi kitandani hana kazi hana uwezo mimi nilikuwa nikifanya bidii asubuhi mwanzo nikaenda mahala kwa mtu anayetengeneza mkate wa mofa nikimwosheoshea vyombo nikipata angalau mkate wa mofa kuwapelekea ndugu zangu nikija skuli mimi sina sijala mpaka pale wakati wa kula na riziki amekufa ami yetu sasa ametutukua ndo atuangalia maisha twaishi maisha raha mastarehe natamani kama alikufa kitambo kumbe kuna maisha mazuri lakini mpaka ufiliwe na nani meona na kuna wallahi kuna watoto wengi watamani mababa zao wafe kwa sababu aona aliofiliwa na babake yaishi vizuri kushinda yeye haoni msaada wote wa baba na sikuwa baba hataki baba hana uwezo mk meskini waombayara kwaninamibabangu wasife fadhali afe na sisi angalau tutapata ramadan oh. Nani? tena pangine kwa wale machungs kila anaeletea mayatima huja hapa akija hako fulani mpe fulani mwambienza watoto wake wale watoto huona leo wameletewa helkopta ke wameletewa tambi kesho wameletewa sijui biskuti keo bona sisi hatuetewi hey, nyimu na huyu baba <coughs> yaani kosa mbaba tu Mungu mtukue kijana ataka kutononoka ataka kuita baba ya rabbi ikiwa tunyimao sisi na sisi tusipate riziki nzuri tukue baba Subhanallah. kwa hiyo waislamu kwanza tufungukeni mato sio msada yote watu iende tu, tu, tu kwa nani la yende kwa wenye shida yatima ana shida tutamsaidia yatima ana shida tuwasaidia ambao wenye hiyo ndio ujumbe alikuwa nataka leo ni utume naam